kwenda kuokoa familia zenu kwa kujipatia ajira halali ndani ya wilaya hii au ndani ya nchi hii. Lakini ujuzi wenu huu ukawasaidia kuepusha ajali. Uwezi kuwa umefunga gari kwa sababu tunaona kwenye vyombo vya habari baadhi ya sababu za ajali ni kufanya negligence. Yaani unapuuzia tu jambo. Ile center bolt imekatika, gari inaenda hivyo na simu ngoja itafika. Lakini sasa hizi mmepewa ujuzi. Naombeni ukawasaidie. Mwaka jana jiji la Arusha nyinyi wote mashahidi. Wewe jamani, tulipata msiba wa kitaifa. Tulipoteza watoto na walimu. Ukawa msiba mzito. Lakini yote yamesababishwa na nini? Uzembe. Yamesababishwa na nini? Uzembe. Naombeni ninyi msio wazembe. Tukatumia ujuzi na maarifa ambayo tumefundishwa na walimu kwa kipindi chote cha wiki mbili. Ni kweli mlikuwa mnajua kuendesha magari. Lakini mimi niseme mlikuwa mnapeleka magari mbele na nyuma. Mlikuwa hamuendeshi. Kwa mfano niseme tu madereva hizi wako wangapi? Mimi kidogo. Madereva hizi, hebu simameni leo kwa. Simameni tumsaidie. Ah, msiogope wala hamna tatizo. Bali mimi hapa mpigieni makofi hapo. Hao. Kama kuna watu wanaudhi. Ukitaka kupima kipimo chako cha hasira, kutana na hao hapo. Ukitaka kujua wewe kichwa chako ni kizuri sio kizuri, pambani na wale wa daladala. Anapaki gari sehemu hairuhusiwi, hajali, hasikii. Lakini ninyi kwa sababu mmekuja, na mimi baadaye nataka niwasikie wale. Naombeni hata kama tutachelewa sana, wale mabwana nataka waongee. Sawa? Na mimi nataka nione wale wanabadilika au wakitoka hapa ni vile vile. Sawa, kama ni lugha ngumu, wale ndio wanajua kuongea lugha ngumu. Kama ni matusi, wale ndio wanajua humu. Nidhamu ni pamoja na kufuata sheria za usalama barabarani, kuheshimu mazingira ambayo unaendeshea gari. Haiwezekani wewe driver wa class C, watoto wa shule wale wadogo wadogo wale wala kwanza, unashindwa hata kuwapa favor kwamba wapite. Potelea mbali hamna zebra, lakini tumia akili wale. Vidogo vile, simama, waruhusu. Huko ndio kuwa na nidhamu, si ndio hivyo? Na mimi nipongeze jeshi la polisi, kati ya nidhamu ambayo mmeweza kuirudisha ni kuheshimu zebra hapa Arusha. Pundamilia sasa hizi inaheshimika, uongo kweli? Sasa bahati mbaya watu wangu wa Arusha nao wanachati kwenye zile zebra, jamani. Na je, sio sahihi sasa? Nimeona lakini nabidi umvumilie anapita. Kwa hiyo ndugu zangu polisi, OCD, RTO, naomba tuendelee kuelimisha kama kwenye taa. Pamoja na wenzetu wanaenda kusoma, wameelimika na ujuzi. Wananchi wetu tutaendelea kusaidiana kwenye mikutano, tutakuwa tunawapa elimu. Yaani mtu unaona taa ya kijani imewaka, manake magari yanafanyaje? Yeye ndio anakatiza. Sasa from there tunasababisha ajali. Endeni mkawe na lugha za star. Maaskari ni watu, ni binadamu, wana nyongo, wana moyo kama wa kwako. Unategemea unaenda kwa lugha zako za kihuni? Eti vipi hivi anakuja kwa lugha za kihuni? Hivi atakukuta huko chini? Utamkuta naye huko juu kule. Lakini ukienda kwa lugha ya nidhamu, ya kuheshimiana, na ni binadamu anatakiwa kuheshimiwa. Sasa kuna watu wanaume sisi, akimwona ulipi kama huyo anaanza, ah, kwanza wewe mwanamke sio nini? Mama unamtia loka huko. Unamtia wapi? Kwa hiyo naombeni tukatumie staha. Ndio pale unakuta kosa la barabarani, mtu yuko loka, unaanza kuhojiana. Na kiutia loka unakuta anakuja kwa DC. Unajua RTO umefanya, kumbe wewe umelikoroga mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe, jitahidini matatizo yale yaishie kule kwenye filmu. Wahitimu hao mimi huwa nawafananisha na wanaume wenzangu au na wanawake ambao familia wanaanza kuishi.
kabla hawajafunga ndoa. Madereva hawa wameanza kuishi na leseni zinazowaruhusu kubeba abiria kabla hawajasoma kozi hii. Kwa siku ya leo mimi nasema wanabariki. Maana yake kama mlianza kuishi na mama kabla hamjapita kanisani au msikitini, leo wanabariki. Kwa wenzangu Waislamu wanasema ni kupasha kipolo. Sasa kama mmebariki na mmepasha kipolo, kwangu mimi nimefurahi sana. Lakini sasa ni watake elimu mlioipata mkaitumie vema kutusaidia katika jiji letu la Arusha, wilaya yetu ya Arusha, na mliotoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Arusha mkawe mabalozi wazuri na wenzenu, ili nao waweze kuhudhuria mafunzo haya. Naamini mheshimiwa mgeni rasmi, wakati hawajaingia darasani hawa madereva wakiwa na leseni zao ambazo walianza kuziishi kabla ya kupata uzoefu, walikuwa wanajiamini ni madereva walio bora. Kumbe walikuwa ni bora madereva. Lugha laini zinaletwa na somo mlilolisoma leo, huduma bora kwa mteja. Naamini kwa elimu hiyo mlioipata, na kwa sababu na kwa madereva wangu, kwa maaskari wangu natoa elimu hiyo, naamini lugha laini zitaendana. Hakuna mtu atakayekuwa na paniki wakati mnahudumiana. Niwashauri na kuomba mheshimiwa mgeni rasmi, wale ambao bado wanawaza kununua vyeti eti kuja kuhadaa kwamba amesoma, wakati huu umepitwa na wakati. Mmemwona mzee mzima, miaka inaelekea ya kustafu, amerudi darasani. Kulikoni wewe kijana kama mimi bado unawaza kununua cheti? Waambieni waache, watakuja waache, familia zao zinateseka kwa kufungwa kwa makosa ya kufoji vyeti. Kama watumishi wa umma Tanzania nzima limeweza kufanyika kazi na watu wakapunguzwa, hata waliokuwa wamebakiza miaka miwili, sembuse wewe ambaye kozi yako ni ya wiki mbili bado unawaza kwenda kununua vyeti, waambieni madereva wenzenu twende darasani, wiki mbili ni chache kuepusha hayo. Waandishi wa habari, ni waombe mheshimiwa mgeni rasmi, hawa kwetu ni watu muhimu sana. Mkitangaza mara kwa mara pale ambapo kuna matangazo yenu na promo, kuwahimiza madereva kuingia darasani, mtakuwa umetusaidia sana, hususan wale wenye redio, kwa sababu madereva wengi muda mwingi wanapokuwa naendesha magari yao wanasikiliza redio. Hata ukiwa unatoa promo tu ya kwamba wewe dereva hapo ulipo unaendesha gari, una leseni ambayo haina cheti, kesho nenda VETA ukajiandikishe ili usome mafunzo upate cheti chako. Tumetumia dakika ngapi hapo? Waandishi wa habari hususan wenye redio, nawapenda sana, hebu tumieni hiyo promo. Wewe dereva au unaendesha gari ya abiria, una leseni lakini huna cheti, rudi darasani, VETA kuko wazi. Natumaini mafunzo niliyopata nimeongeza na nimepata mengi sana, na nashukuru VETA kwa ushirikiano wao na jeshi la usalama barabarani. Eleza ulikuwa unafanyaje? Makosa gani ulikuwa unafanya? Makosa nilikuwa nimevunja makosa mengi sana nafanya. Makosa ni mengi sana. Kama yapi kwa mfano? Kuvunja sheria, kusimama kwenye vituo ambavyo si havipaswi kusimamisha magari, na kushusha abiria sehemu ambapo hapastahili. Na hii yote ni kwa kulingana na kulingana na fedha na kutafuta pesa kusema kwa mfano. Kwa maana nakuta ni bora nimshushe mtu karibu ili nipate mwingine, kwa sababu hili nitakwenda mbele ili niongeze mwingine. Dalali kijaa sana na kukosa na hata mwingine mpate. Kwa sasa hivi nimeona changamoto nyingi sana, ni bora niingie darasani na nimejua vingi. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, napenda kusema na kwa hiyo sasa hivi kutashusha tena pale. Tashusha kufuata vitu. Ah, sawa. Uniform na
na nitafuata sheria zote zinazotakiwa kufuata katika usalama barabarani. Nitazidisha na kama unavyoniona kwa sasa. Haya bwana, haya. Naomba tupigie makofi leo.